Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina ya rabbi. Man takallama sami'a nutqa wa man sakata 'alima sirra wa man 'asha fa 'alaihi rizquhu wa man mata fa ilayhi manqalibuhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa qa'idana wa ustadhana wa shaykhana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-ummi alladhi 'allama al-muta'allimin wal-yatimul ladhi ba'atha al-amali fi qulubi al-ya'isin wal-faqiru alladhi qada safinata al-alami ila shati'il aman amma ba'du rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu ndugu zangu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na baada ya kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu ndugu zangu wa Islam, kuanzia sasa insha Allahu taala mtakuwa nami Imam Shaaban Ramadhani Mintanga Muhammad Mponda tukizungumzia uharamu wa ulevi. Uharamu wa ulevi, watukufu ndugu zangu wa Islam, ama ulevi, fa kama qal amirul mu'minin, maana yake kama alivyosema amirul mu'minin, kwamba ulevi maana yake amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ulevi kwanza maana yake anasema kullu ma khamara al-aqli, kwamba ulevi ni kila ambacho kinaifunika akili ya mtu, huo ndio unaitwa ulevi. Fa kullu ma khamara al-aqli, kila ambacho kinafunika akili ya mtu huo utaitwa ulevi, na hiyo ndio definition ya al-khamru. Watukufu ndugu zangu wa Islam, tunaambiwa laqad kana al-arabu qabla al-islami fil jahiliya yaishuna fi dhulumatin kathira. Subhanallah. Kwanza kabisa tunaambiwa walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu katika zama za ujahiliya, yaishuna fi dhulumatin kathira, wakiishi katika kiza kinene sana. Waarabu kabla ya Uislamu katika zama za ujahiliya tunaambiwa walikuwa yaishuna fi dhulumatin kathira, wakiishi katika kiza kinene sana. Watukufu wa Islam, tunaambiwa Waarabu zinaa ilikuwa ndiyo biashara yao, riba ndiyo muamala wao, masanamu ndiyo miungu yao, na ulevi kwa Waarabu ilikuwa ni kawaida yao, yani lilikuwa ni jambo la kawaida. Hatta jaa al-islam, mpaka ulipokuja Uislam, fa akhadhahum min adh-dhulumati ila nur, ukawachukua kuwatoa katika kiza na kuelekeza katika nuru ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hinama harrama al-islam al-khamru lam yuharrimha maratan wahida, na Uislamu ulipotaka sasa kuharamisha ulevi haukuharamisha kwa mara moja,
haukuja tu mara moja ikashuka aya ya kuharamisha, inama harramaha ala thalatha marahil, inama harramaha ala thalatha marahil, bali Uislam uliharamisha ulevi kwa hatua tatu. Uislam uliharamisha ulevi kwa hatua tatu. Watukufu ndugu zangu wa Islam, ama hatua ya kwanza ni baada ya maswahaba kwenda kumuuliza mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ulevi, ni halali au haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratul Baqara sura ya pili aya ya 219 kwamba anamwambia bwana mtume baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na ulevi na kamari. Mtume sallallahu alayhi wasallam walimwendea maswahaba wakamuuliza kuhusiana na ulevi na kamari. Allah jalla wa ala akamwambia mtume awaambie, fihima ithmun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sadaqallahu alazim. Watukufu ndugu zangu wa Islam, Allah akampa jawabu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie maswahaba ya kwamba ndani ya ulevi kuna madhambi na manufaa kwa watu. Madhambi kidini, ulevi ni haramu, lakini manufaa ni kidunia. Kidunia kuna watu wananufaika leo, kuna watu wanajenga, kuna watu wana magari kwa sababu ya ulevi. Sasa Allah anamwambia bwana mtume, kul, sema kuambia, fihima ithmun wa manafi'u linnasi, kwamba ndani ya ulevi kuna madhambi kidini, lakini kuna manufaa kwa watu, manufaa ya kidunia. Lakini Allah jalla wa ala anasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi yake ni makubwa zaidi ya manfaa yake. Kwa hivyo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba maneno haya. Alipoambia maneno haya wakawa bado wanaendelea na ulevi baadhi ya maswahaba wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi يوما من الأيام عبد الرحمن ابن عوف رضي الله عنه صنع طعاما وشرابا فدعا نفرا من أصحاب رسول الله حين كانت الخمر مباحة. سسكو موجة عبد الرحمن ابن عوف رضي الله تعالى عنه أكاندا شاكولا نكينواجي فدعا نفرا من أصحاب رسول الله كيش أكواليك مصحابة ومتوم صلى الله عليه وسلم. Alipowaalika hina kana til khamru mubaha, wakati huo ulevi ni halali, faakalu washarabu falamma thamalu, manake wakala wakanywa. Sasa walipolewa, baada ya kulewa, subhanallah, wajaati waktu salatu almaghrib, na wakati wa swala ya maghrib ukawa umeshafika, basi maswahaba walichokifanya, qaddamu ahadahum liyusalli bihim, wakamtanguliza mmoja wao ili awaswalishe. Qaddamu, wakamtanguliza ahaduhum, mmoja wao, liyusalli bihim, ili awaswalishe wakati wa swala ya maghribi. Basi faqara aqul ya ayyuhal kafirun, yule sahaba baada ya kusoma suratul Fatiha akasoma sura ya 190, akasoma sura ya 109, subhanallah, sura ya 109 ambayo ni suratul kafirun. Sahaba huyu akasoma qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum aabiduna ma a'budu wa ana aabidu ma abattum wa antum aabiduna ma a'bud, yani akaweka la mbele nyuma na la nyuma na la nyuma akaweka mbele, kwa maana ya kwamba wakawa wamejichanganya katika swala ile. Ndipo Allah jalla wa ala akateremsha aya ya 43 katika sura ya 4 suratun nisai, akawaambia baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim,
Allah akawaambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu ssalata wa antum sukara, enyi mlioamini, enyi waumini mliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake na vitabu vyake na malaika na siku ya kiyama na kadari, Allah akateremsha aya akawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu ssalata wa antum sukara, msikaribie swala mkiwa mmelewa, msikaribie swala mkiwa mmelewa mpaka mukitambue kile mnacho kisema, mpaka mukitambue kile mnacho kisema. Basi baada ya kuteremshwa aya hiyo, fakanu la yasharabuna fi awqati salah, wakawa sasa hawalewi zile nyakati za swala, hawalewi zile nyakati za swala. Lakini fa idha sallu al-isha, baada ya kuswali swala ya isha, sharabuha, ikawa sasa ndio wanalewa. Basi fala yusbihuna, ikawa hawaamki illa waqad dhahaba anhumus sakar, isipokuwa tayari wanaamka hali ya kuwa ule ulevi umeshatoka. Sasa wakawa wanalewa, wanalewa baada ya salati al-isha, wanajua kabla ya salatu al-fajri ulevi tayari utakuwa umeshatoka. Kwa hivyo wakawa wanaendelea wanafanya hivyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kuteremsha sasa moja kwa moja aya ya kuharamisha ulevi katika sura ya tano, suratul Maida aya ya 90. Allah jalla wa ala akateremsha sasa moja kwa moja aya hii ikaja kuharamisha ulevi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijisum min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun, sadaqallahu al-azim. Allah sasa akateremsha aya hii moja kwa moja iliyokuja kuharamisha ulevi. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innama al-khamru, hakika ya ulevi, wal-maisir, na kamari, wal-ansabu, na kumwabudu asiyekuwa Allah jalla wa ala, mathalan kuiabudu mizimu au kuiabudu masanamu au kuiabudu miti, mawe, wal azlamun, na kupiga ramli. Allah jalla wa ala sasa anasema rijisum min amali shaitan, ni uchafu, na hizo ni katika kazi za shaitani. Fajitanibuhu, jiepusheni. Fajitanibuhu la'allakum tuflihun, Allah jalla wa ala akawaambia maswahaba na ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kiujumla kwamba jiepusheni na ulevi ili mpate kufaulu. Watukufu ndugu zangu wa Islam, hiyo ndio ikawa aya moja kwa moja ambayo ikaja kuharamisha ulevi. Sasa Aisha radhiyallahu anha au radhiyallahu anha annaha qalat, yeye ambaye ni mke wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha anatuhadithia kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume akiuzungumzia ulevi. Mtume anasema man shariba al-khamru fala tuzawijuhu. Subhanallah, mtume anasema mlevi mwenye kulewa msimuozeshe binti yenu, hata kama atakuwa na cheo kikubwa, hata kama awe na mali, awe na magari, pesa, majumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala tuzawijuhu, mlevi msimuozeshe binti yenu. Anasema wa in marida fala ta'uduhu, na ikiwa ataumwa mlevi, mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msiende kumtembelea, msiende kumjua hali yake. Anaendelea mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa imata, na ikiwa atakufa, fala tusallu alayhi, msimswalie. Hii ni kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake muosheni, mvalisheni sanda, mkamzike bila ya kumswalia. Muosheni, mvalisheni sanda, mtume anasema fala tusallu alayhi, wala msimswalie, nendeni mkamzike hivyo hivyo. Hii ni kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema
fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, naapa kwa yule aliyenituma kuwa nabii wake. Mtume anasema ma sharibal khamru illa mal'un fi taurati wal injili wal zabur wal furqan. Anasema mtu yoyote, mtume anasema mtu yoyote akilewa basi atakuwa amelaaniwa mtu huyo katika Taurat, injili, zaburi na Qur'ani. Kwa maana ya kwamba mlevi amelaaniwa katika vitabu vinne vyote vya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Hii ni kauli ya mtume. Na anasema waman ataamahu, na mwenye kumpa chakula, waman ataamahu luqmatan, na mwenye kumpa japo tonge moja la chakula mlevi, sallatallahu ala jasadihi hayya, Mwenyezi Mungu atamsalitishia katika mwili wake majoka na mange atakapokuwa katika kaburi yake. Waman qadha hajatahu, na mwenye kumsaidia haja yake, kutatua haja ya mlevi, mtume anasema faqad aanahu ala hadamil islam, atakuwa amemsaidia katika kuubomoa Uislamu. Mwenye kukidhi haja ya mlevi, subhanallah, mtume anasema atakuwa amemsaidia katika kuubomoa Uislamu. Waman aqradahu, na mwenye kumkopesha mlevi, mtume anasema faqad aanahu ala qatli mu'minin, atakuwa amemsaidia kutoa nafsi ya mtu mwenye imani. Yani yoyote mwenye kumkopesha mlevi atakuwa amemsaidia kutoa nafsi ya mtu mwenye imani. Kisha mtume anasema waman jalasahu, na mwenye kumpa sehemu ya kuishi mlevi, hasharahu Allahu yawma alqiyama a'ma la hujja lah, atafufuliwa siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu mtu huyo akiwa kipofu na hatakuwa na hoja yoyote ya kutoa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Hii ni hadithi ya kwanza miongoni mwa hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia ulevi. Anasema waman jalasahu, na mwenye kumpa sehemu ya kuishi mlevi, hasharahu Allahu yawmal qiyama a'ma la hujja lah, atafufuliwa mtu huyo siku ya kiyama akiwa kipofu na hatakuwa na hoja yoyote ya kutoa mbele ya Allah Jalla fi ula Jalla wa Ala. Hii ni hadithi ya kwanza watukufu ndugu zangu wa Islam, ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza madhara ya ulevi. Lakini katika hadithi nyingine iliyopokewa na Ahmad na kusimuliwa na Abu Amama radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, mtume anasema thalathatun la yadkhuluna aljanna, thalathatun la yadkhuluna aljanna, mtume anasema watu aina tatu hawatoingia peponi mpaka waadhibiwe kwanza. Mtu wa aina ya kwanza mtume anasema muduminul khamru, mtu wa aina ya kwanza ni mlevi, mtu mwenye kudumu na ulevi mpaka roho yake inatolewa hajatubu, basi huyu siku ya kiyama ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Mtu wa aina ya pili mtume anasema waqati urrahim, na mwenye kukata undugu kadhalika siku ya kiyama ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Lakini mtu wa aina ya tatu mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa musaddiqu bisihri, na mtu mwenye kuamini kwamba uchawi unaweza ukamuathiri ama uchawi unaweza ukamuathiri mtu bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani uchawi hauwezi ukamsumbua mtu hawezi kurogwa, hata mchawi atoke Sumbawanga, atoke wapi, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi wa musaddiqu bisihri, yule mtu ambaye anaamini kwamba uchawi unaweza ukamuathiri mtu hata Allah asipotaka, huyo naye siku ya kiyama hatoingia peponi mpaka kwanza aadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu ndugu zangu Waislam, hizo zilikuwa ni kauli za mtume sallallahu alayhi wasallama. Ama masuruq
anasema radhiyallahu anhu, ni mmoja katika waja wema waliopita, anaitwa Masruq, anasema sharibul khamri ka'abidil wathan wa sharibul khamri ka'abidil lata wal uzza. Subhanallah, anasema mlevi ni sawa sawa na mtu mwenye kuabudu masanamu. Mlevi Masruq anasema ka'abidil wathan ni sawa sawa na mtu mwenye kuabudu masanamu na mizimu. Washaribu alkhamru, na kadhalika mlevi anasema Masruq, ka'abidil lata wal uzza, ni sawa sawa na mtu anayemwabudu Lata na Uzza, ambayo ilikuwa ni miungu ya washirikina wa pale Maka. Haya ni maneno ya Masruq. Kadhalika Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema idha mata sharibul khamru fa adfinuhu wa ahbisuni thumma ambishu qabri thumma ambishu qabrahu fa in lam tajiduhu masrufan 'anil qibla faqtuluni. Subhanallah. Na Abdullah ibn Mas'udi kadhalika, ndugu zangu watukufu wa Islam, anasema idha mata sharibul khamru, atakapokufa mlevi fadfinuhu, anasema nyinyi kamzikeni, wa ahbisuni, alafu wakati mmeenda kumzika mimi nifungeni mahala kwenye kigogo, nifungeni kamba barabara nisitoke kwenda kokote. Anasema thumma ambishu qabra, kisha mkafukueni lile kaburi lake, fa in lam tajiduhu masrufan 'anil qibla, kama hamtamkuta amegeuzwa kule kibla mlipomuelekezea nyinyi, ameshageuzwa, basi anasema Abdullah ibn Mas'udi faqtuluni, mkisharudi huku njooni mniue mimi. Hii ina maana ya kwamba mlevi hata ule wakati wa kuzikwa si anaelekezwa kibla, basi mkimaliza kumzika tu ile sura yake inageuzwa, anaonekana kwamba hana faida, hana thamani ya kuelekea kibla. Watukufu ndugu zangu wa Islam, hayo ni maneno ya Abdullah ibn Mas'udi. Lakini vile vile anasema Abdullah ibn Mas'udi anna man sharibaha naharan, kwamba yoyote mwenye kulewa mchana ashraka billahi hatta yumsi, atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu mpaka jioni. Wa in sharibaha lailan, na mwenye kulewa usiku ashraka billahi hatta yusbiha, atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu mpaka alfajiri. Kwa hivyo watukufu ndugu zangu wa Islam, hayo ni maelezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadi na waja wema waliopita. Sasa hem tuangalie athari za ulevi, athari za ulevi. Watukufu ndugu zangu wa Islam, mwaka 1980 asilimia tunaambiwa 88 ya makosa ya jinai ya kiwemo ya kuua, na asilimia 50 ya matukio ya uporaji na kutumia nguvu yalisababishwa na ulevi. Hizo ni takwimu za WHO. Wanasema mwaka 1980 asilimia 86 ya makosa ya jinai ya kiwemo ya kuua, na asilimia 50 ya matukio ya uporaji na kutumia nguvu, wanasema yalisababishwa na ulevi. Lakini pia wanasema mwaka 1968 theluthi moja ya matukio ya kujinyonga au ya kutaka kujinyonga yaliyotokea ulimwenguni yalisababishwa na ulevi. Mwaka 1968 theluthi moja ya matukio ya kujinyonga au ya kutaka kujinyonga yaliyotokea ulimwenguni yalisababishwa na ulevi, watukufu ndugu zangu wa Islam. Lakini pia wanasema mwaka 1976 madhara ya ulevi yalisababisha ajali za barabarani kama ifuatavyo. Wanasema nchini Marekani asilimia 67 ya ajali za barabarani zilisababishwa na ulevi mwaka 1976. Na wanasema nchini Ufaransa asilimia 46 ya ajali za barabarani zilisababishwa kadhalika na ulevi. Lakini pia nchini Australia asilimia 50 ya ajali za barabarani kadhalika zilisababishwa na ulevi.
Watukufu ndugu zangu wa Islam, kwa kumalizia, matatizo ya kifamilia na kikazi, yani ulevi unasababisha matatizo ya kifamilia na kikazi, ulevi unasababisha hasara za kiuchumi kwa mtu binafsi na kwa taifa, na hasara za kiuchumi nchini Marekani kwa mwaka ni dola za Kimarekani milioni 1043. Hizi ni hasara za kiuchumi nchini Marekani kwa mwaka ambazo zinasababishwa na ulevi. Ni dola za Kimarekani milioni 1043. Hasara za kiuchumi kwa mwaka nchini Australia, wanasema watafiti, ni milioni 1100. Hasara za kiuchumi kwa mwaka nchini Australia zinazosababishwa na ulevi ni milioni 1100. Kwa hivyo tutaona, watukufu ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, ya kwamba ulevi ni haramu, ulevi haufai, na tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya niliyoyasema, namuomba Allah mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa kuwa sisi hatuna uwezo wa kufanya khairi isipokuwa kwa msaada wa Allah, na hatuna hila ya kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة الناس فتوفنا غير مفتونين، ونسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.